6. Waroma. Romans. 8. 5. Na mstari wa 6. Up to 6. If you are found, please read for us. Tunasoma kitabu kia Waroma sura 8 mstari wake wa 5 hadi 6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Amen. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Amen. Amen. C'est en effet qui vivent selon la chair s'affectionne aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. L'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Amen. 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 Tout ce que tu parles dans les Romains, chapitre 12, where in Romans 12, na verset à Pierre, the second verse. 12, 12, 10. 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Waroma 12, mstari wa pili nasoma hivi. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kuwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Amen. Baba, tunasema asante. Tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Sikuku ya leo umetayarisha kupate neno lenye litatubadilisha na kubadilisha maisha yetu. Asante kwa hili neno na asante kwa kututembelea. Ni katika jina la Yesu tunaomba hivi. Amen. Thank you, have your Bible because we're going to read too much. Nashukuru Mungu kwa sababu hii somo yetu tunajifunza. I thank God because the study we are doing, kubadilisha akili, to change your mind, au renouvellement de l'intelligence, or to renew your intelligence, ni kazi haiko tena ya Yesu, lakini inakuwa ni kazi yangu na ni kazi yako. Inakuwa ni kazi yangu na ni kazi yako. It is my job and it is your job. Tulisema hivi. Neno la Mungu linaongea. We said the word of God says, mwenye anatembea na mwili, who walks in the flesh, anatembea ili apendeze dunia. He walks for him to please the world. Manake haiko mapenzi ya Mungu. He is not in the will of God. Manake ni kifo. He is death. Amina? Amen. Na mwenye anatembea sawa na roho. And the one who is walking according to the spirit, anapendeza Mungu. He pleased God. Na iko naishi kwa kumrudishia Mungu. And he also live for giving God the glory. Manake ni kusema hivi. It means kutembea kimwili, to walk in the flesh, ni nje ya mapenzi. It is out of the will of God. Kutembea kiroho, to walk in the spirit, ni kutembea ndani ya mapenzi. Walk in the will of God. Na kila mtu mwenye anatembea roho, and everybody who walks in the spirit, manake anatafuta namna gizi ya kumpendeza Mungu, which means he's looking for means how to please God. Na kumpendeza Mungu, and to please God, ni kufanana na Yesu, to be like Jesus. Amen. Amen. Kama kumpendeza Mungu ni kufanana na Yesu, if to please God is to be like Jesus, namna gani utampendeza Mungu? How can you please God? Na haujue mwenendo ya Yesu. If you don't know the path of Jesus. Amen. Amen. Kumpendeza Mungu, to please God, ni kutembea sawa jinsi Yesu alikuwa anatembea. It is to walk how Jesus was walking. Biblia leo
tunayo, if today we have the Bible, ufalme wa Mungu, the kingdom of God, kila kitu yote inaongea, and everything that spoke, inaongea juu ya kumfanana na Kristo. It speaks about how to be like Jesus. Asa, why have you so much a Biblia? And you don't read the Bible. Hauna Biblia. You don't have a Bible. Nangoya kwa kuna kupatia maadisi ya Biblia. You want somebody to be giving you the new stories of the Bible. Meshach, Shadrach, Abednego. Alikuwa mumoto. They were the fire. Mungu akabatosha mumoto. God took them out from the fire. Naona nikaambia Mungu nitoshe mumoto. And God took them out of the fire. Meshach, Shadrach, Abednego. Meshach, Abednego. Balitoka mumoto. Amina. Amen. Na wakati ingine, and at a time, kwa kuambia, they tell us, kamata
This is the problem. What do you read? Ulielewa. Did you understand? We talk like this. That was something. He was reading the Bible. Daniel, Isaiah. In Isaiah 53. From the first verse up to 5. Aseme, uyu mutu, that this Christ suffered. He was holy. But died for his beatings. Sisi tukapata uponyaji. He had been healed. Taught, you go to church. You sing a lot. You pray a lot.
That was what I said. I don't know about you. But where I'm coming from, that's how it works. You have a prayer too much. 3 days. 4 days. 7 days. I'm not sure if you're a warehouse.
devotion of life. Tuko naenda wapi? Where are we going? Mwaka kesho miaka 5 tutakuwa mwa kanisa tu. Next year or the 5 years to come, are we going to be in this church in the warehouse? Unatumika wapi? Where do you want? Warehouse. Warehouse. Unatumika wapi? Warehouse. Uliza mko pembeni yako. Let's ask someone who's supposed to be where you are. Warehouse. Muulize usimsikie hapa. Ask the person to preserve his shirt. Hakuna doctor. We don't have a doctor. No, we don't have a doctor. Tunasoma kitabu ya Korintho wa pili sura yake ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Ndio. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Karibu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu na tukiteka nyara kila na kila fikira ipate kumtii Kristo. Amen. Amen. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Amen. Nous amenons. Ni sisi ndio tutaleta mawazo yetu. We are not to bring the ideas. Mawazo. The mind. The thought. Thank you. Mind. Hallelujah. Hii mawazo. And this mind is mine. Lakini haimtukuze Mungu. Is not pleasing God. Asa mimi nataka niibadilishe. And I want to change it. Nimekishakamata decision ya kubadilisha. I have took the decision to change it. Ni mimi ndo nakamata mawazo yangu. It is me that will take my mind. Ni mimi ndo nakamata mbele ya Yesu. Bring it at the front of Jesus. Ishuke mbele ya Yesu. Dwell before Jesus. Na ianze kumsifu. And to start praising him. Amina. Sikia kwa. Listen to God. Aseme tuko na vita mwanadamu. That we have the war in life. Na vita vyetu haviko vya kimwili. And our war is not for the flesh. Lakini ni vya kiroho. But for the spirit. Kisha nasema tuko na pigana. And said that we are fighting. Ili tuangushe ngome. For us to break the pillars. Amina. Amen. Vibambazi. The pillars. Sivile. Asa nasema kwa kupigana kwetu. For our fighting. Kukuya ili tugeuze akili zetu zisikie. To change our mind to change our mind according to the will of God. Yeah. Amina. Amen. Maana yake ni kusema it says nikakamata akili zangu. If I took my mind mimi naitembeza sawa na akili ya Mungu. I will walk with it according to the will of God. Nitakuwa mshindi. I will be the victorious. Ya washindi bwana. Above the all victorious. Can I repeat this? Kama mimi nakamata akili yangu. Just take my mind. Mimi nifananisha na akili ya Yesu. Like the man of Jesus. Hakuna kitu kitanishinda mimi. There's nothing that I'm gonna fail in life. Ndio vile hivyo. That is how the verse says. Hakuna kibambazi fortress. There's no any pillar, there's no any strong wall. Iko na wall, thank you. Strong wall. The strong wall. Yeah. Sivile. Hakuna yenye inaweza ku there is nothing. Maana unakumbuka pila. You know when you reach across the wall, unakumbuka Petro. You remember Peter? Alikuwa shabadilisha akili zake. He changed his mind. Mungu akamtumia malaika wake kumsindo. The prison. Biba mbazi ilikuwa mlango ukajifunguka mpaka kimlango ya sababu kikaanguka sio Petro. The devil just opened himself, the big door just fall itself. Do you mean? Why? Iko natembea mwanake. Because he was walking in the will of God. Swali jo. This is my question. Akili ya your mind. Iko mapenzi ya Mungu. Is it in the will of God? Au iko mapenzi ya Mungu. Is it the will of God? Mawazo ya. Your mind. Iko mapenzi ya Mungu. Is it in the will of God? Au uko njo mjaluzi. Or you are jealous. Njo nini tena? Kukua na with jealous. Usemani. To speak ali pala. Ali pala. He ego. Get on. Kukamata decision. To have the decision. Amina. Amen. Ya pili. The second one. Tulisema unapaswa kuwa na desire. We said you need to have a desire. Kupenda ubadili. Unaona kama haupendi ubadilike, hakuna mtu atapenda wewe. If you don't want to change, nobody will want you to change on your behalf. Amen. Mnakumbuka mwana mpotevu? You remember the lost son? Yeye pekee ndiye alikamata, akapenda, acha nirudie baba. He took the decision to go back to the father. Kisha akatembea akaenda.
the Father. Don't ask somebody else. Ask yourself. Do you have that will to change? Because I have that will to change. Because one day I want to reach my place. That is how I don't just be kind, God's Kabati. Amina? Amen. Alleluia. Amen. Mabadili. Change. Yata. Three. You have to be somebody who is learning the word of God. The Bible says, we read it yesterday. I'm going to say a lot. You have to be somebody who has understood the will of God. And the will of God says, the first rule, it is above all rules. Upendo. It's love. Inasema nini? Say, what did that say? Love your God. Kwa roho yako yote. With your all heart. Kwa akili yako yote. With your all mind. Na kwa mawazo yako yote. With all your imagination. Amen. Penda Mungu wako. Love your God. Kwa akili yako yote. With your mind. Heart. Your heart. Yako yote. And your soul. And all your knowledge. Akili. All your mind. Lakini wewe bado upende unapenda Mungu kwa roho yako. You love God with your heart. Unapenda Mungu kwa nafsi yako. You love God for your heart. Lakini kwa akili yako. Ah here. Mwakili ushagabula mara tatu. You divide it third time. Unapenda kwa pesa. You want to be money. Kisha unapenda familia yako. You love the family. Kisha Mungu anakuja kumwisha. And God is coming the third. Ndio maana wakakwambia toa. That was the second game. You don't give because you love your money. If you could be that you love God, if you love God more than the way you love money, you could give him money. But because you love money, more than the way you love Jesus, what they say, give, you give happy. Bangapi hapa wakasema pia kutoa muone tunataka fanya hivi na anaanza tena. Yes. No, if you somebody you just talk about from your percent, you start complaining. Amina. Kujifunza